analeta kitu. Leo tumeimage kama position 1. Mimi venye na feel nimefurahia sana. Najua di uko home watu wa kwetu wako wanatarajia hiyo. Lakini wamefurahia sana. Tumefurahia venye tumefunga hizo mabao. So I'm proud of my team, even my coach. Coach ananipea morale. Nikienda ku train, ananitrainisha penye niko weak. Na hapo penye uko weak kuna rectify na unaenda mbele. So nimefurahi sana venye leo nimefunga bao kuliko yenye nilicheza jana. Oye. Nashukuru sana Safaricom kwa kukuza talanta, wamefanya watu wengi waonekane siku ya leo jana na bado hizo places zingine Chapa Dimba imechezwa, at least mtu hadi kama background yake iko from law ame manage amefika place which ataishi ku appreciate aseme Chapa Dimba na Safaricom ulinifanya nikafika mahali fulani na nikaachieve kitu fulani, which tunashukuru sana. Mashabiki wangu ile kitu ndawaambia watarajie mema kwa sababu ile ya kwanza tulienda Kinoru tukatolewa semifinals na wale Kitale Queens. So tuna ule ufahamu uzito wa nationals. Kwa hivyo watarajie tu mema na tunajua kila timu inakuja national inafanya venye sisi tunafanya, inajipanga. Kwa hivyo mashabiki wetu watarajie mema.